Wait. Wapi? Imetoka wapi? Tifa alikuwa kuna gera alafu sudden amefound. Cheki. Nataka kukaa na yeye. Of course nataka kukaa na yeye. Kwani ndani mwingine anaweza kaa na yeye isipokuwa wewe? Ona kwenye data. Leo hata mistari hakuna nipo na shida. Ana sikia. Unasema kwa mistari. Basi unajua mtu mwenye anasema anga niko hivi hakuna ana ndio mtu ongendo. Wasi wenye wametulia ndio wanakuwa wazuri sio? Kama kawe. Ama. So unajibia wewe uzu. Wewe kuna mwoneko. Mwone please. Hebu chapa. Chapa. Mimi naweza chapa. Na kile serious. Sina tu unaweza chapa. Uongo wewe. Hawezi, unaona anaweza lakini ukimwambia afanye hawezi kwa sababu ina so hawezi. Sinajua hawezi. Ni kwa nini nilikuelekeza kwa nini choma? Hawezi choma mahali. Hawezi choma mahali. Eh. Wewe mwenye nakata. Amekata ya maneno. Hakuna nakuangalia tu. Ungekuwa bala kutangalia tutumia pesa messages ungekuwa unakusaidia. Unatangalia video kwa namaste. Yo fudi kuji. Unaendea sasa.